Gak beli kan? Ziara hii. Mheshimiwa mkuu wa mkoa, kama unavyofahamu, serikali ya Dr. Samia Suluhu Hassan ni serikali ya Chama cha Mapinduzi na inatekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi. Na katika kutekeleza hilo, serikali inasimamiwa na bunge. Kwa hiyo bunge linaanza kuangalia majukumu muhimu katika sekta zake inazozisimamia. Kwa hiyo kamati iko hapa Mwanza
kuangalia shughuli za chuo cha biashara ambapo kuna campus ya hapa Mwanza, lakini pia itahudhuria mahafali kesho Mwanza, na tangu juzi ulishatupa ridhaa ya kufika ofisini kwako. Ninaitwa Hashid Abdalla, ni katibu mkuu. Naomba nimkaribishe Mheshimiwa Naibu Waziri aendelee na itifaki kama ambavyo imejipanga. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kazi iendelee. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Mwanza, pongeza kwa msafara. Mwenyekiti wetu wa kamati ya hudumu ya bunge ya viwanda, biashara, kilimo na mifugo, lakini katibu wetu mkuu, katibu tawala mkoa, na waheshimiwa wabunge wenzangu na watumishi wengine wa serikali tulioko hapa katika ukumbi huu. Jina langu Exaudi Silaoneka Kigahe, ni mbunge wa jimbo la Mfindi Kaskazini mkoani Iringa, lakini pia naibu waziri wa Wizara ya Viwanda na Biashara. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nakushukuru sana kwa upendo wako kukaribisha mimi na watumishi wenzangu wa Wizara ya Viwanda na Biashara, lakini kwa namna pekee kamati yetu ya kudumu ya bunge ambayo ndio inatusimamia kuhakikisha tunafika salama hapa mkoani kwako. Tumekaribishwa vizuri sana jana na waheshimiwa wabunge hawa, wamefurahi sana tangia asubuhi, na tunashukuru kwa kukaribisha, kupokea kwa heshima kubwa katika ofisi yako. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwa niaba ya waziri wa viwanda, biashara, wa viwanda na biashara mtashafijaji, tunakushukuru sana kwanza kwa kuhakikisha shughuli zote ambazo zinaratibiwa na Wizara ya Viwanda na Biashara kwa mkoa huu wa Mwanza zinaenda vema, ikiwemo chuo chetu cha elimu ya biashara CBE. Na kama nilivyosema katibu mkuu, ziara hii ya kamati hii ya hudumu ya bunge ni moja ya majukumu yao ya kuijua wizara vizuri na majukumu yake na taasisi zake, ili waweze kutusimamia, kutupa maoni na kutuelekeza pale ambapo wataona inafaa kulingana na wanapoifahamu vizuri wizara. Kwa hiyo hili ni sehemu na jukumu letu kuhakikisha, ili waweze kusimamia vizuri lazima watufahamu vizuri. Na moja ya taasisi hizo ni chuo cha elimu ya biashara CBE, wako hapa. Kwa hiyo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tutakuwepo hapa leo, moja wajifunze kazi za CBE, lakini kama nilivyosema katibu mkuu, kesho tuna mahafali ya 58 campus ya Mwanza. Kwa tunakushukuru kwa kutukaribisha, na kwa namna ya pekee hii ni mara ya kwanza kwa mahafali ya chuo chetu cha elimu ya biashara kuhudhuriwa na waheshimiwa wabunge. Kwa hiyo wewe Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa unafanya historia kwa kuwa na mahafali ya namna ya kipekee. Na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa leo tumepata pia na bahati, nikamwambia Profesa Mjema ambaye ndiye alikuwa mkuu wa chuo leo yupo na kusimame. Huyu ndio ameweka historia. Chuo cha CBE kuwa na mafanikio haya ni kwa sababu ya Profesa Mjema, kilikuwepo lakini kwa sasa kilivyo na mafanikio haya makubwa ni kwa sababu ya uongozi mzuri sana wa Profesa Mjema. Baada hapo amemwachia sasa Profesa Tandu Roga. Unaweza kusimama kuone vizuri, mama mahiri sana na ndiye alikuwa anamsaidia. Kwa hiyo mafanikio haya ni kwa sababu ya hawa watu wawili pamoja na management nzima ya CBE. Kwa hiyo nasema Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ili ujue kwamba Mwanza sasa ina bahati ya pekee, na naamini hata wanafunzi wanaotoka hapa watafanya vizuri sana kwa sababu watachagizwa na uwepo wa waheshimiwa wabunge ambao ni kioo na wasimamizi wa jumla wa serikali, lakini pia na maendeleo ya nchi kwa sababu wao wanawakilisha wananchi. Kwa hiyo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tuna furaha sana kuwa hapa katika mkoa huu wako, na mimi ni kuahidi tutaendelea kuja kuhakikisha tunashirikiana kutekeleza majukumu mbalimbali ambayo serikali imetuamini kupitia Wizara ya Viwanda na Biashara katika mkoa huu ambao una fursa nyingi, si tu mambo ya biashara lakini pia viwanda, kilimo, mifugo na mambo mengine, na uvuvi hasa kwa sababu ndio kada zio. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nakushukuru sana kwa nafasi kusalimia. Asante sana. Mheshimiwa mwenyekiti wa kamati ya bunge viwanda, biashara na mifugo, kilimo na mifugo, naibu waziri, katibu mkuu, waheshimiwa sana wa bunge wa kamati hii, makatibu wakuu wa taasisi wa CBE na wengine, nami niungane kuwakaribisha katika mkoa wa Mwanza.
Mkoa Mwanza uko shwari. Karibuni sana. Mambo ya biashara tunaendelea. Mkoa huu kama mnavyojua ni mkoa wa pili kwa kuchangia pato la taifa kiongozwa na Dar es Salaam. Wanafanana hawa ni kula doto kwa idadi ya watu ni mkoa wa pili. Sisi tuna kwa sensa tuna watu 3,699,872. Kidogo tumezidiwa na Dar es Salaam, lakini pia katika kuchangia na pato la taifa Dar es Salaam Mwanza ni mkoa wa pili. Kwa kazi yetu ni kuweka mazingira mazuri ya watu katika uwekezaji, watu kufanya biashara ili kuinua uchumi wetu na biashara. Lakini pia Mwanza tunaiona kama sasa ni hub kwa sababu ya miundombinu ya miradi ya kimkakati iliyopo katika mkoa wa Mwanza. Pamoja kwamba kamati yenu ni ya viwanda na biashara, mifugo na kilimo, mkipata nafasi. Lakini nafikiri jana mlipita daraja la Kigongo Busisi simlioni. Lakini mnatakiwa mwikague na hii meli kubwa iko hapa. Inaitwa hapa kazi tu. Meli itakuwa kubwa. Kwa hiyo sisi katika huu mradi wa SGR mkoa wa Mwanza, bandari ikifanya kazi vizuri, na mimi ni wapongeze wabunge kwa msimamo wa kuridhia uboreshaji wa bandari ya Dar es Salaam. Kwa sababu sisi Mwanza tutafaidika sana. Tutachochea biashara na uchumi kwa sababu katika mkoa wa Mwanza eneo hapo la Misungwi linaitwa Fela. Ndio eneo ambalo kutakuwa na kama bandari kavu, mizigo mingi itashuka pale, kutakuwa na karakana. Kwa hiyo connection ya kutoka Misungwi Fela, mizigo sasa kupita daraja la Kigongo Busisi kwenda Kongo, Rwanda. Kwa hiyo sisi mkoa wa Mwanza tutafaidika sana katika kuchochea uchumi katika mkoa wa Mwanza na kanda yetu hii ya Ziwa. Hali ya yote, Mheshimiwa mkuu wa mkoa, ni kushukuru sana kwa kutupa muda huu wako tuweze angalau na sisi kufikia kwamba tuko katika mkoa wako. Ziko katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Rais mkabidhi kipande hiki cha Mwanza umwakilishe katika kusimamia shughuli za maendeleo ya taifa. Kwa hiyo sisi tukaona ni jambo la busara kwamba kabla hatujaanza kazi zetu tuje tukuone, tusikie mawili matatu ya Mwanza. Naona yamezaa matunda, baadaye kuna samaki kubwa. Tutaangalia na wenyeji wetu tuone kama tunaweza kupata nafasi, lakini hii ofa hii inapendeza sana kuipatia kwa karibu. Mheshimiwa mkuu wa mkoa, hiyo mbele yako ni kamati ya kudumu ya bunge ya viwanda, biashara, kilimo na mifugo. Tuko hapa kwa ziara fupi. Kazi yetu kama unavyojua katiba, tumekabidhiwa jukumu la kusimamia serikali, kushauri serikali. Hapa inabidi kwa umoja wetu pia kupitia spika kutoa maelekezo kwa serikali. Sasa kazi hii imekuwa nzuri zaidi na ngumu zaidi kwa kipindi hiki, kwa sababu Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan wote sasa tunafahamu kuwa rais wa kwanza kutoa mabilioni, sasa ameweka kwenye matrilioni ya shilingi kila mahali katika nchi. Kwa hiyo sisi kama wabunge kupitia kamati zetu mbalimbali na kazi ya kusimamia mambo hayo. Lakini sio hilo tu, fedha ni jambo moja. Rais huyu ana maono makubwa sana ya kuondoa umaskini wa Tanzania kupitia mambo mbalimbali, na mojawapo kubwa ni ile ya kufufua viwanda, kufanya biashara ifanyike kiurahisi katika nchi hii. Siku ya leo tutakuwa katika chuo cha biashara. Ni chuo muhimu sana katika kuhakikisha kwamba jambo hili linatekelezwa. Tunahitaji nguvu kazi ya wataalamu mbalimbali, tunahitaji kwa kusema uchumi. Kuja hapa Mwanza nakuta vijana wengi wa kwenye bodaboda, vijana wengi wa biashara ndogo ndogo, na tunapokwenda au vijana wanafanya hizo kazi ni vijana ambao wamesoma, na ni jambo jema.
ione kama ni jambo ambalo kwa nini mtu ambaye amesoma afanye kazi ya fulani. Fulani ndio kujenga. Kwa hiyo ni vizuri ukafuka kwa train as much as possible. Kwa sababu pale CD ili tuweze kuwa na mipango yao na sisi tuweze kuwashauri. Tuangalie na tusikie changamoto zao katika kutekeleza yale ambayo wameyapanga ili kuhakikisha kwamba azma ya serikali ya Chama cha Mapinduzi inafikiwa kwa haraka zaidi.